Karibu sana kwenye Daily na Mimi T, nyumbani pa sauti ya moyo, mahali ambapo kila hadithi ina maana, kila neno lina uzito na kila makala inalenga kugusa nafsi yako. Hapa tunasimulia yaliyo halisi, simulizi za mateso, ushindi, matumaini na ibra kubwa za maisha. Kama hii ni mara yako ya kwanza kututembelea, karibu sana. Na kama wewe ni mshirika wetu wa siku zote, asante kwa kuwa sehemu ya familia ya Daily. Leo tunakupeleka mahali ambapo sauti nyingi zimekandamizwa, mahali ambapo machozi yamekuwa maji ya kila siku na maisha yamekuwa kama ndoto mbaya isiyoisha. Leo tunazungumzia mateso ya watu wa Kongo na tunakualika kutafakari, kujifunza na kushukuru kwa amani tunayoipata. Kongo, machozi yasiyoisha ndani ya utajiri. Katika moyo wa Afrika, kuna nchi yenye ardhi tajiri isiyolinganishwa, mlima unaodhaniwa kuwa na dhahabu, mito yenye madini, ardhi yenye almasi, cobalt, coltan na kila kitu kinachotumika kutengeneza simu na teknolojia ya kisasa duniani. Nchi hiyo ni Kongo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba nchi hii iliyojaa utajiri wa ardhi imegubikwa na umasikini wa damu, huzuni na mateso ya watu wake. Kila siku watoto wa Kongo wanazaliwa katika mazingira ya vita. Wengine wanakulia misituni, wakikimbia milio ya risasi badala ya kusikia nyimbo za utotoni. Wasichana wadogo wanabakwa na wanajeshi, wanaume wanachinjwa mbele ya familia zao, wake wanapoteza waume zao na wazazi wanazika watoto wao kabla ya wakati. Vita hii si ya leo, ni vita ya miaka mingi, vita ya ukoloni wa kisasa, vita ya madini, vita ya tamaa. Ni vita inayoendeshwa kwa maslahi ya watu wachache wanaotumia mateso ya wengi kwa faida yao. Kongo imepata majina mengi, mfano ya Afrika, ardhi ya machozi, utajiri uliojaa laana. Lakini kwa wenyeji wa Kongo, haya si majina ya kufurahisha, ni ukweli unaowachoma kila siku. Katika migodi ya mashimo, watoto wa umri wa miaka 8 wanachimba mchanga wa madini bila viatu, bila glove, bila tumaini. Kazi ngumu inayowaua polepole, kwa sumu, kwa uchovu na kwa ukatili wa kibinadamu. Wanaishi kama watumwa katika nchi yao wenyewe. Wakimbizi wa ndani wanazidi milioni 5. Maelfu hawana makazi, mamilioni hawana chakula na wengi hawana sauti ya kusema tunateseka. Dunia inatazama, dunia inatumia bidhaa toka Kongo, lakini dunia haifungui masikio kwa kilio cha Kongo. Tanzania, taa ya amani kati ya giza la Afrika. Wakati tunaangalia mateso haya, ni lazima sisi kama Watanzania tusimame na kusema asante. Asante kwa kuwa na nchi ambayo licha ya changamoto bado tunaweza kulala bila kusikia milio ya risasi. Tunaweza kukusanyika, kusali, kupiga kura na kuishi kama familia moja. Tanzania ni neema na ni jukumu letu kuitunza amani hii. Tusichukulie amani kuwa ni kawaida, kwa sababu kwa wengine ni ndoto isiyotimizika. Watu wa Kongo wangetamani maisha tulionayo, lakini kwao kila siku ni vita ya kuishi. Mwisho, wito wa kusubscribe. Kama makala hii imekugusa, tafadhali usiache kuwa sehemu ya sauti yetu. Subscribe kwenye Daily na Mimi T kwa makala zingine zenye kugusa nafsi, kuelimisha na kuamsha utu wetu. Bonyeza kengele ya notisi ili usikose hadithi yoyote. Acha maoni yako, tujadiliane, tujifunze pamoja, tujenge dunia yenye huruma. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mimi T na huu ni Daily, sauti ya moyo, sauti ya binadamu.